uliojipatia umaarufu kwa kuwa maskani ya muuza madawa ya kulevya maarufu miaka ya 90, Pablo Escobar, kwa zaidi ya miaka 10 alivuruga mji huu vilivyo kwa mauaji, milipuko ya mabomu na magenge ya kihalifu yasiyo na idadi, na kuupelekea mji huu kuwa miongoni mwa miji hatari zaidi duniani. Hapa ni Medellin, Colombia, na hii ni story ya utalii wa ngono. Hatimaye Escobar alikufa, lakini uvurugaji wake wa magenge ya kihalifu katika mji huu wa Medellin umeacha kiza kinene kikiwa kimetanda kwenye mioyo ya watu wa hapa. Kwa zaidi ya miaka 15 sasa, biashara za uhalifu wa madawa ya kulevya na magenge mengi ya kihalifu havipo tena katika mji huu, na hayo yamehamia Mexico. Japo katika mji huu imebaki biashara moja mbaya na haramu mno, ambayo kwa mji huu imezidi kuota mizizi kila itwapo leo. Watu wengi usafiri kutoka maeneo mbalimbali ya dunia kwenda Medellin kwa ajili ya kujivinjari na warembo hao, ama kwa jina maarufu utalii wa ngono. Kukithiri kwa magenge ya madawa ya kulevya katika mji huu wa Medellin kumefanya utalii wa ngono uwe ni chanzo kikuu cha pesa ya chap chap hata baada ya magenge ya madawa ya kulevya kupungua. Katika mji huu kila mtu ni dalali wa utalii wa ngono, kuanzia mahoteli mpaka madereva taksi, na unaambiwa katika mji huu karibia kila baada ya nyumba moja basi unakutana na danguro. Katikati ya mitaa ya Medellin, Colombia, ni rando la makahaba, ambao wengi wao hapa wameanza ukahaba wakiwa tangu na miaka 11 au 12 hadi 14. Kwa mujibu wa sheria za mji huu na nchi hii, ukahaba ni kosa la kisheria, lakini kama mtu ana miaka 14 na ameridhia, basi sio kosa tena. Uchafu wa Pablo Escobar umeharibu mji huu mpaka leo. Pablo Escobar alikuwa ndiye mwanzishaji wa biashara haramu ya kununua bikra kwa watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 14 hapa Colombia. Hivyo watu wakaizoea biashara hiyo, na enzi za uhai wa Pablo Escobar watu walizoea kwenda kujipatia pesa za bwerere za madawa ya kulevya alizokuwa akijipatia. Hapa madalali hufanya kazi hiyo ya kuwatafuta mabinti wa chini ya miaka 14 na kisha kuwauza kwa watalii, hatua ambayo imewafanya kina mama wengi wa mji huu kuishi kwa mashaka ya usalama wa mabinti zao wadogo, kwani kuna wakati hata baadhi ya baba wa mji huu na wao hufanya udalali wa kuuza mabinti zao wadogo walio chini ya umri wa miaka 14. Mamlaka za mji huu hazipendi taswira hii mbaya ya mji wao, lakini tangu zamani, zama za Pablo Escobar, magenge ya kihalifu katika mji huu bado yana pesa na yana nguvu pengine kuliko mamlaka za mji huu, na ndiyo maana biashara haramu ya uuzaji wa bikra za watoto wadogo hapa Medellin imeshamiri. Mwaka 2011, Paul Braceford ni mtalii pekee aliyewahi kukutwa na hatia ya kufanya ngono na watoto wadogo wa miaka 12 na 13, ambapo mwaka huo alikamatwa hotelini akiwa na watoto hao na alifungwa miaka 20 gerezani. Katika mji huu wa Medellin, akina mama ndio wanaopambania usalama wa mabinti zao wadogo kutokana na biashara haramu ya uuzaji wa bikra za mabinti wadogo chini ya miaka 14 kwa maelfu ya watalii wamiminikao hapa kila uchwao. Anatori, JK Live.